Wengineko wafungwa 80 raia wa Ethiopia wanaotumikia kifungo cha mwaka mmoja katika gereza la Isiolo wamesusia chakula kwa siku ya tatu mfululizo. Hii ni kwa sababu ya kupashwa habari kuwa familia zao nchini Ethiopia zinahangaika huko baadhi wakifariki kutokana na matatizo wanayoyapata. Kama anavyoripoti Alimanzu, wito umetolewa na kamanda wa magereza kaunti hiyo kwa serikali kuwaachilia huru wafungwa hao. Wanasema unapomuona mwanamume akibubujikwa na machozi, fahamu mazito yamemfika na kumuathiri moyo wake. Hii ndio hali ilivyo kwa wafungwa hawa raia wa Ethiopia katika gereza la kaunti ya Isiolo baada ya kushindwa kuvumilia yanayowasibu. Licha ya kamanda wa magereza wa kaunti ya Isiolo kuwasihi, wafungwa hawa walikataa kata kata na kuendelea na mgomo wao wa kususia chakula kwa siku ya tatu mfululizo hii leo. Our family is very starved, you know, very cried in Ethiopia. Why? Because here our family is not now. Wadanganya ambaye traffickers hawajafungwa kwa jela hii, hatuko nao huyo watu. Lakini ni hawa tu ndio wako hapa ndani. So kililio yao ni ya kwamba warudishwe kwao. Na kama watawachiliwa wanasema heri wakufe sababu hakuna haja ya kuishi. Ni baadhi ya matatizo yanayowakera huku mioyo yao ikifikiria familia zao nchini Ethiopia. Kulingana na kamanda wa magereza katika eneo hili, serikali inafaa kuingilia kati na kuwasaidia kwa kuachilia huru. So ndio wanasema hawakuli. So ili maombi yao ni ya kwamba ikiwezekana serikali ya Kenya awarudishe kwa familia yao. Kamanda huyo amesema wao hutumia fedha nyingi kusimamia magereza kwa watu wa aina hii na kuwaacha wakisalia na deni kubwa. Katika institution ya prisons pia hawa watu kufunga kwao wanakula rasilimali ya serikali ambayo ni taxpayers money. Paka tumeenda tumepata sasa pending bills ya milioni 8 ambayo hiyo pesa ingeliweza kufanya kazi nyingine. Kamanda Hassan anashikilia kuwa wafungwa hao si wahalifu na ingekuwa vema kwa serikali ya Kenya ikiwapokeza kwa serikali ya Ethiopia pindi wanapokamatwa nchini wakielekea Afrika ya Kusini. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.